Wewe, unaweza kata na shoka, unakuja pole pole, angalia mwenye namishtua. Ni mimi mbaya. Mpenzi, kuna tatizo. Tatizo gani? Tatizo ndio inafanya unakosa uwezo wa kumsalimia ukifika unakosa heshima hivyo. Hebu fanya heshima unisalimia hata kidogo mpenzi wangu. Mpenzi, wacha mzaa. Kuna tatizo. Haya. Tatizo ni lipi? Nieleze, mimi nitalitatua. Mpenzi, nina ujauzito. Una uja nini? Usijaribu kuniletea matatizo hapa challenge. Usijaribu kuletea matatizo. Unajua vizuri mila na tamaduni zetu hazikubali. Alafu unaenda huko unashika mimba unakuja suku aningoya mimba. Chapeti, usiletee matatizo. Yaani mpenzi unaniruka na tulikuwa na wewe unipatie ujauzito. Kuna sasa ni kile nani amenipatia ujauzito chapeti. Jamani. Chapeti. Nishambie nini mamangu? Usiletee aibu katika familia yangu. Mila na tamaduni zimekataa maneno unaniambia. Usijaribu kuletea aibu kwa hivyo. Suku ni ujauzito. Nimesema uko yeye. Chepeto kaenda. Siendi. Nimesema utaka hapo yeye. Siendi mimi. Niko hapa. Mimi ni ujauzito wako. Okay, enda chepeto. Suku siendi. Enda. Enda toka toka. Kuja hapa. Kuja hapa. Sina paka na kikombe kwa hii mimba nataka uko na mimba. Mimba gani uko nani? Wacha mchezo wako hii. Sasa pasu hivi kia kuni si pasu itani. Eh? Nataka kizele hapa uko na mimba. Mtu na kikombe kwa nyumba sina. Unakuja kizuku. Alengo na mimba. Anda. Jaribu kuletea hivyo hapa na kuna mipango na ipisha kwa mtoto kodi. Unataka kunichomea picha? Jaribu kuja hapa. Eh? Hey. Walio na bidii hiyo sasa. Hebu ngoja kidogo. Msichana, unatoka wapi? Natoka nyumbani. Mbona hauna furaha? Utokeketwa? Nitakeketwa. Uko tayari? Yaani, uko tayari. Na mbona uso wako unaonyesha huzuni? Haufurahi kukeketwa? Niko sawa. Unataka kukua mwanamke kama mimi? Wanawake ambao wanaitwa bomba. Mbona? Hebu basi kama uko tayari. Juu junge na wenzako. Tuendele. Sijana na buhwana, kane salumu nyumu. Najana na buhwana, kane salumu nyumu. Najana na buhwana, kane salumu nyumu. Najana na buhwana, kane salumu nyumu. Jo, tuende. Najana na buhwana, kane salumu nyumu. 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 Haya, kaza kabisa. Weka bidii. Weka bidii. Nataka kuona furaha yenu sasa. Nataka kuona furaha yenu sasa. Na ujasiri. Na ujasiri kwamba tuko tayari kukeketwa. Leo ni siku yetu ya furaha. Leo ni vigelegele na shangwe katika mji huu. Furaha kubwa. Furaha ya ajabu. Haya kaza neni. Nengua watoto wangu. Nengua. Nengua kabisa. Furahini. Eka ujasiri wenu. Sawa. Sawa. Ah. Tumekamilika. Tuko sawa. Tutakeketwa. Wengine wetu wangekuwa na keketwa kupitia kidensi. Wengine wange keketwa. Mbona? Chebet. Chebet ana nini? Mbona ni ufe ukikeketwa. Una nini lakini? Mko sawa? Mko sawa. Wasichana wa enzi hizi wanashangaza. Magombana katika hali ya nafasi nzuri kama hii ya sherehe yenu ambayo inaenda kufanyika. Sherehe nzuri kama hii na magombana. Ha, nyinyi wasichana wa ajabu. Enzi zetu tulipokuwa kama nyinyi. Wasichana, tulikuwa tunatoa ujasiri, haungepaswa kufunua mdomo wako ovyo mbele ya wakuu wako. Naona mwakosa maji. Wasichana wa enzi hizi malelewa vibaya. Hamna taibu. Hamna adabu. Hamjanifurahisha. Lakini lazima sherehe ifanyike. Sawa? Sawa. Mko tayari, si ndio? Tayari. Tayari kufanyiwa kila jambo ambalo linahitajika. Kwa wanawake,
kupashwa katika hali hii ya kukua wanawake, vijana wa mji huu watapata wanawake asili. Wanawake waliokeketwa ndo wanawake katika mji huu. Asiyekeketwa huyo si mwanamke kamili, na sitangamani na sisi hata. Tumeelewana? Ndio. Nani anaona hata keketwa? Aniambie sahihi nijue. Mimi sitakeketwa. Mbona? Chebeta anaweza chukua nafasi hiyo. Anachukua nafasi yako kivipi? Muoga. Muoga. Wewe muoga. Keketwa ni jambo rahisi. Keketwa. Jambo rahisi sana la muda mchache. Kuwa tayari na ujipe ujasiri. Hili jambo ni la thamani. Hakuna mwanamke atakaye kuwa usipokeketwa. Utakubaliwa. Sawa? Mwanielewa? Ndiyo. Hutokeketwa, hutoolewa. Hautakuwa mwanamke kamili. Wataki kubaki mtoto milele? Nani yako tayari kubaki mtoto? Mamako alikeketwa. Nyanyako alikeketwa. Mama wa nyanyako alikeketwa. Na hata nyanya wa nyanyako alikeketwa. Lazima utakeketwa. Ndiyo uwe kamili. Sawa? Natumai kila mtu amejivika huo ujasiri kwa kukeketwa, kwa kukua mwanamke kamili. Sivyo? Ndiyo. Nataka kuona hiyo, kwa kuona furaha kwa nyuso zenu. Mnanipa tumaini. Niko tayari hata mimi kama keketaji. Sawa? Msinitie aibu. Kupuka katika hali ya kukeketwa, mdomo kwa mwingine. Sawa? Nidhamu. Sikukeketwa tu, bali kuonyeshwa maadili na nidhamu. Jinsi ya kuwa mwanamke katika kijiji na boma lako. Kama mke aliyekamilika. Sawa? Ndiyo. Nawashukuru kwa ujasiri wenu. Nawapa heko. Mimi ni wasichana wazuri. Sasa wasichana wangu, tumemaliza zoezi la leo. Nataka tukutane kesho katika uwanja huu mahali hapa mapema kabisa. Mwaweza kuelekea nyumbani. Yala katubamba jamani, atataki kukupenda. Nimepewa wasichana wazuri sana. Kazi yangu itakamilika. Nina furaha sana moyoni mwangu. Pia mimi. Yaani leo ni siku kubwa sana kwangu. Alafu sikuamini kama mimi na wewe tunaweza kuwa pamoja. Haki ya Mungu, mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Nakupenda pia mpenzi wangu. Asante. Sikuwahi tarajia nitakuwa nawe. Nilikuwa nimetamani sana kuwa na wewe. Niko hapa. Nakupenda sana. Ila kuna nini tena? Babangu amenioza kwa huyo mzee wa fula. Sipendi huyu mzee wa fula, lakini usijali. Niko na ng'ombe nyingi sana. Nitaleta kwenu kama mahari. Ukweli. Babako hatakataa. Nitaleta mengi kushinda zake. Itabidi akubali tuoane mimi na wewe. Ila mpenzi, nina jambo. Ama tutoroke na wewe twende mjini. Uyaone majumba makubwa. Hiyo inataka kama mambo ya huyu mzee imezindikana sana. Aina. Tutaenda. Ukweli? Ai, tutaenda. Tutaenda. Ikisindikana tutaenda. Sawa mpenzi. Lakini nakupenda. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Nakupenda sana. Sana. Nakupenda, umeshinda kila mtu. Vipi mpenzi? Unafanya nini na ile jike? Chebet. Ati jike. Wewe ndio hilo jike. Na ufanye tena adabu. Huyu ni mpenzi wangu. Na hivi karibuni tutaoana na yeye. Ashakulewesha. Amekupatia dawa gani ya kulevya wewe? Nimemlewesha na mapenzi yangu Chebeti. Sugu, nina mimba yako zamani. Ah. Chebeti, sitaki mambo yako ya uongo. Nilikukataza kuanzia kitambo. Unanisoea vibaya.
Wewe unanizoea. Nilidhani wasichana wa kijiji hiki mnafuata mila na desturi. Una ujauzito? Unanizoea vibaya. Wanishangaza. Unanizoea. Huyu ni mpenzi wangu. Lakini nina mimba yako sugu. Chebe, hauna mimba yangu. Wewe uende utangetange kwa vijiji huko, ukuje uniekee tu kwa mimba yangu. Ile mpenzi. Ni ukweli ana ujauzito? Eh? Akonayo. Akonayo. Excuse me. Akonayo. Wachana na huyu. Huyu ametunga huyu mimba. Wacha nikuambie. Hata sijui ni miezi tatu. Wacha nikuambie vizuri. Ah, mimi na huyu ni wapi na wapi? Tunapelekana hata wapi? Sugu. Ananidanganyia, ananitakanga na kuku. Nakuamini mpenzi wangu. Sugu, acha nikuambie ukweli. Is wrong say. No, mambo yako. Is wrong. Huyu unanina ujauzito na bado unaruka. Mpenzi wangu twende. Twende. Chana na Sugu, mambo yako kunakatunga sana mimba. Sugu, ukweli wachana na mimi ukweli. Sikuogopi mimi. Ukweli wachana na mimi. Umedunga msana mimba unaruka. Una mgeni. Una mgeni pia unachunga mimba. Ukweli Sugu kwa tabia mbaya. Acha usinisukume. Usinisukume mpenzi wangu. Mungu uko ni mtumwa. Wewe naye. Kitakuramba. Wambie leo ni mwisho. Uko na wivu sana. Kitakuramba atakupatia mimba na kuache. Ama unafikiria ulisoma sana? Una gani? Na wewe? Funda wazimu wewe. Sugu, unanihomola mimi. Unatapiga huyu. Wewe wacha na mimi. Lakini nina ujauzito. Sugu anakata ujauzito wake. Akikata tutaenda kwa wazee. Jamani, mimi nitafanya nini? Nitapeleka wapi ujauzito? Mimi nitakupeleka kwa wazee. Twende. Na wewe pia nilikukataza. Wewe twende. Nyamaza, nyamaza. Usiwafuate. Utafanya hivyo uharibu. Twende. Mimi tutaenda kwa wazee.